Mahakama Kuu imesema ni ukiukaji wa sheria uteuzi wa Meja Jenerali Mohammed Badi katika baraza la mawaziri na kupiga marufuku uwepo wake katika vikao vya baraza hilo. Katika uamuzi wa kesi iliyowasilishwa mahakamani, Mrima kwa mara nyingine akimwelekezea Rais Uhuru Kenyatta mjeledi na kuamuru kuwa uteuzi wa Badi ulikiuka katiba na sheria za nchi. Badi leo alikuwa miongoni mwa maafisa wakuu wa kijeshi waliohudhuria hafla ya kupokezwa bendera ya kikosi na ile ya rais, kikosi cha Manda Bay County ya Lamu. Kulingana na Jaji Mrima, Rais Uhuru Kenyatta aliotea alipomteua Badi kuhudhuria vikao vya baraza la mawaziri, kwani uteuzi huo haukuidhinishwa na bunge la kitaifa kama inavyohitajika kikatiba. Katika kesi hiyo iliyowasilishwa mahakamani na mbunge wa Kandara Alice Wahome, Jaji Mrima alihoji kuwa rais hana mamlaka ya kumteua yeyote kwenye baraza la mawaziri kama anavyotaka, na kusisitiza iwapo Wakenya wangetaka kumpa rais mamlaka kama hayo, basi angeorodheshwa kwenye katiba na taratibu za teuzi kama hizo kuwekwa bayana. Badi aliapishwa tarehe 10 mwezi Septemba mwaka jana na kujumuishwa kwenye vikao vya baraza la mawaziri baada ya kuchukua usukani wa utawala wa kaunti ya Nairobi kutokana na mpangilio wa utoaji huduma. Hii ni baada ya aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kutia sahihi mkataba wa kuipokeza serikali ya kitaifa majukumu matano muhimu yaliyogatuliwa, hata ingawa baadaye alidai kuhadaiwa na kuleweshwa ili asalimu amri. Kulingana na Jaji Mrima, kuna wakurugenzi wengi wakuu na wasimamizi wa taasisi za serikali ambao sio wanachama wa baraza la mawaziri, na kuuliza ni vipi rais aliyafikia uamuzi wa kumteua Badi na majukumu yake angepigwa msasa na nani. Kwa sasa, Badi hataweza kuhudhuria vikao vya baraza la mawaziri au kamati zake, huku ikisubiriwa kubaini iwapo uamuzi wa Jaji Mrima utapingwa katika mahakama ya rufaa. Francis Gashuri, runinga ya Citizen.